Kitu cha kwanza ni kwamba ibada za kanisa ambazo zilikuwa ibada za rohoni zikaanza kuwa ibada zenye kupambwa kwa usanii. Ibada za kanisa zikawa ibada zenye kupambwa kwa usanii mwingi ili kuburudisha watu kimwili na si kwa ajili ya kumtukuza Mungu au kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Ibada za kanisa zikaanza kupambwa na usanii mwingi kwa ajili ya kuburudisha watu kimwili, kwa ajili ya kupendeza watu, kwa ajili ya kufurahisha watu, na si tena ibada zile za rohoni kwa ajili ya kumtukuza Mungu na kumwabudu Mungu. Kwa hiyo ibada zikaanza kufa. Kumbuka kwamba kanisa likijaa uchafu haliwezi kuwa na ibada za rohoni. Kanisa likijaa uchafu haliwezi kuwa na ibada za rohoni. Ibada za rohoni zinafanywa na watu ambao kwanza ni watakatifu. Lakini kama kanisa limejaa uchafu, jua kwamba ndani hata ibada zitakazofanyika ndani zitakuwa tu ni ibada zenye kujaa uchafu, ibada za mwilini. Kwa hiyo ibada zikaanza kufa kwa ajili ya uchafu ulioanza kuingia ndani ya kanisa, na hivyo zile ibada za rohoni ambazo zilikuwa ibada za kanisa, ibada zenye kujaa uwepo wa Mungu, ibada zenye kujaa nguvu za Mungu, ibada zenye kujaa utukufu wa Mungu, ibada zenye kujaa nguvu za Mungu, ibada ambazo zilibadilisha maisha ya watu, ibada ambazo zilizaa matendo ya nguvu za miujiza katikati ya watu, hizo ibada zikafa. Kukaanza ibada za kupambwa na usanii mwingi kwa ajili tu ya kuburudisha watu na sio tena kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Na hivyo kiroho cha kanisa kikaanza kushuka. Kanisa likaanza kupoteza kile kiwango chake cha kiroho. Kiroho kikaanza kufa na hali ya mwili ndio ikaanza kutawala kanisa. Sikia ambako mambo yalianza kuharibikia. Pergamo. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Kwa hiyo usanii mwingi ukaingia ndani ya ibada. Maburudisho ya kimwili yakaanza ndani ya kanisa. Huko ndiko kulitoka hata hii roho ya makonsere ndani ya kanisa. Ni roho ya Pergamo. Usanii mwingi ukaingia ndani ya kanisa. Maburudisho mengi ya kuburudisha watu kimwili yakaanza ndani ya kanisa. Huko ndiko hiyo roho ilianzia. Watu wakaanza mpaka kukopi namna ya kuimba ya kidunia kwa wakati ule. Kwa hiyo hata namna ya kuimba kwa kanisa ikaanza kuingia kwenye usanii badala ya kuimba kwa roho. Yaani hata watu wakisha imba, ama niseme watu badala tu ya kuimba haleluya, yaani hiyo haleluya itapambwa kiusanii mpaka ikolee. Itapambwa kiusanii mpaka ikolee. Yaani haleluya inabembelezwa, inanyooshwa ambako itaenda kuishia kule hujua. Nasema hii ni haleluya kweli hapa au Bwana awe na nanyi. Usanii ukaingia mwingi kanisani, yani mambo yakawa kiholela ili kufurahisha watu, ili kupendeza watu, ili kuwafanya watu kwenye misisimuko ya kimwili wafurahie, na sio tena ibada za rohoni. Bwana Yesu atusaidie sana. Amen. Haleluya. Amen. Kwa hiyo mitindo
mitindo ya kipagani ikaingia ndani ya kanisa na kuharibu zile ibada za rohoni, na ibada zikaanza kufanyika kwa jinsi ya mwili katika usanii mwingi na kuburudisha watu kimwili, na sio tena ibada za rohoni ambazo ni takatifu na ambazo ndani mna uwepo wa Mungu, ambazo ni ibada zenye kumfunua Mungu katikati ya kanisa. Na hizo ndo ibada ambazo tunazo leo. Ingia tu kwenye makanisa, ona picha ya ibada za leo. Ona picha ya ibada za leo. Ukiangalia kwenye hizo ibada zote, huoni kwamba ni ibada za rohoni. Hauoni ndani utakatifu. Hauhisi ndani kwamba Mungu yuko ndani ya ibada hizo. Ndani ya hizo ibada hamzaliwi chochote toka roho. Ni ibada ziko tupu kabisa, ibada ziko kavu kavu, maana ndani Mungu hakai. Ibada zimepambwa kwa usanii mwingi sana, mitindo ya kuimba ya usanii sana, badala ya watu kuimba katika utakatifu, katika kujaa roho, katika unyenyekevu na katika kumpendeza Mungu, ili kuabudu na si kufanya usanii. Bwana Yesu saidie sana. Amen. Haleluya. Amen.